Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Ni wangapi wanafurahi siku ya leo? Amen. Tuzidi kubarikiwa pamoja. Kwa majina naitwa Mama Shali ama Eunice Nyazi. Tubarikiwe sote. Tusimame wote tuweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya, kwa shangwe na vigelegele mtumishi wa Mungu anapokuja kwa Sema, I'm born of God. Sema, I'm born of God. Sema kwa sauti kubwa, I'm born of God. Created in Christ. Born to reign. Born to conquer. And I am a revelation generation. I am a revelation generation. Sema, mimi ni mtoto wa Mungu. Nimeumbwa kutawala. Nimeumbwa kumiliki. Na mimi ni mtoto wa ufunuo. Father, we thank you. As we continue to dig the word, tunapoendelea kuchunguza na kuchimbua maandiko, naomba ufahamu wako ukaweze kuwa ndani na miongoni mwetu hiyo, ili watoto wako wakaweze kusikia, wakaweze kubarikiwa, wakitoka hapa wawe macho yao imefunguliwa na wewe. Santi Yesu, kwa sababu utakutana na haja za mioyo yao. Nikipenda uweze kuchukua muda wa dakika kidogo to pray for yourself, ili ukaweze kujiombea. Hallelujah. You know, it's not good. Unakuja kanisani na unaenda nyumbani bila kujiombea. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uanze kujiombea. We give you glory. There is no one like you, Jesus. Oh, wakati watu wanasema, wewe umesema. Na kile umesema ni final. Wengine walitabiriwa mabaya, hawatawahi kuendelea. Na sisi tunasema, wao ni watoto wa kuendelea.
wengine walinenewa mambo mabaya maishani mwao. We have attacked those voices now in the name of Jesus. Tunatamuka baraka, tunatamuka uweza, tunatamuka ushindi kwa maisha watoto wako hao. We give you glory, we give you glory. There is no one like you, Jesus, for what you have done for us. You have given us a chance to be called your sons. You have given us a chance to be righteous. Oh, we are righteousness of God. Sisi ni watakatifu wa Mungu. Oh, you have given a chance to us to be called and to share the glory together with you. We give you glory. There is no one like you, Jesus. Nisiana karababu ushiana. Watoto wako hawa dadi wamekuja hapa wakiwa wanatumaini ndani yako. Kaweze kuwahudumia. Ibada ya leo isiwe ni ibada ya kawaida kwao. Lakini Yesu, mkono wako na ufahamu wako kaweze kuwa ni udhihirisha kwamba unawapenda. Chochote ambacho wanapitia maishani, kama ni maneno magumu, hali ngumu, ukaweze kuwasaidia wakapite na wakaweze kupita wakiwa washindi. We give you glory, there is no one like you. Familia zao, doa zao, ukazidi kuzibariki. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Returning to work. Pigia Yesu makofi mazuri. Our calendars have never been. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anza kutafuta mahali pako uketi. You see, the time you come to church, wakati tunakuja kwa ushirika, kushiriki, it's good to play. It's very good, it's very healthy to play. Very healthy. Imetumia jina gani? Very healthy, yani ni afya. Eh? Prayer to a believer, it is a lifestyle. Maombi kwa muumini ni hali halisi ya maisha. Hatukai kama watu wa dini ambao ni lazima waingie nyumba ili waombe. But wacha tufanye kuwa na ibada ya sifa ya maombi every time. Unapotembea, unapofanya kazi zako, unaposhiriki na wengine kazini, wacha hiyo iwe habit ya maisha yako. Muumini wa aina hii hakuna shetani anaweza kumuingilia. Bwana Yesu asifiwe. You know, religion inakuambia hapa ni patakatifu. Lakini in the real sense, wewe ndio mtakatifu. Hallelujah. Nakwambia hapa na vile na vile, ila nataka utoe mawazo yako kwa hapa. Hapa tumekuja na uweke mawazo yako kwako kama mtakatifu wa Mungu. Amen. Hallelujah. Wakati utakapofanya hivyo utakuwa unajisaidia. Utakuwa unajisaidia sana. Hallelujah. Uko unajisaidia. Sijui nisemeje, igawa nashukuru sana kuwaona. Mge chagua kwenda mahali pengine hata kuzuri kulipo hapa ambapo tumejenga upande mmoja, lakini mmechagua kuja hapa. Wengine wamelipa tiketi zao kufika mahali hapa. I don't take that for granted. Sichukui hiyo kama ni jambo la kawaida. I want to say thank you for coming. Nashukuru sana kwa kuja kwa sababu kuna kitu nataka kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uifanye kuwa tabia kuja mapema. Unajua mimi situmiangi tricks za kukudanganya ndio ukuje mapema. Nikwambie ukija mapema ndio malaika anachukua record. Umenielewa? Sitaki nikwambie hivyo kwa sababu ni uongo.
Sawa. Tricks, schemes ambazo watu hutumia ili wakuwai. Mimi sitaki ni kuwai hivyo. Nataka uwaiwe na Mungu. Haleluya. Nataka Mungu akuwai. Mungu akikuwai hata mimi nikiwa siko utakuwa unatekeleza. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapofanya kwa ajili ya mchungaji, usifanye kwa ajili ya mchungaji. Amina. Fanya kwa ajili ya baba yako Mungu. Hiyo itakusaidia. Tumekuwa hapa na tumekuwa tukijifundisha. Kwa wale ambao wamekuja leo, labda itakuwa ni mara yenu ya kwanza kusikia. Ila nataka niwakumbushe kitu. Je, mko tayari? Mko tayari? Kalamu umeshika vizuri? Kitabu uko nayo? Fanya hiyo kuwa mazoea. Sawa? Fanya hiyo kuwa nini? Mazoea. Unakuja na kalamu na kitabu yako na Biblia yako. Sawa? Hapa sio pale tunasema Biblia inasema. Hapa tunaangalia inasema nini. Haleluya. Na unaandika ukasome inasema nini. Hello? Amen. This is a training center where we teach you. Hapa ni center ya kukufundisha kuwa muumini halisi. Haleluya. Amina. Hii sio mahali pa kukutayarisha kwenda mbinguni. Sawa. Hapa ni mahali pa kutayarisha wakati uko mbinguni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko pamoja mami? Amen. Ila mara nyingi watu ufikiria wanapokuja wanataka kutayarishwa. And the religion imekuwa ikikufundisha kuna mahali tutaenda. Na 85-95% ya wale watu wanajita wa Kristo, they are not genuine. Hawako watu halisi mioni mwao. Ukiwauliza ni kwa nini waliokoka, hawajaokoka genuinely kwa sababu wanataka uhusiano wao na baba. Lakini wameokoka ili waende mbinguni. Ukitoa bingu kwao, Ukristo kwao inakosa maana. Sitaki uwe hivyo. Hello? Amen. Sitaki uwe hivyo. Nataka useme kuwe kuna bingu, kuwe hakuna. Niko ndani ya Yesu. Amen. Mwenye bingu. Haleluya. Kuwe kuna bingu, iwe hakuna. Uko ndani ya Yesu mwenye bingu. Umenielewa? Uko ndani ya Yesu ambaye ni mwenye nini? Mwenye bingu. Mtu ambaye ako ndani ya Yesu ambaye ni mwenye bingu, iwe bingu itakuja ama haitakuja, yeye hana shida. Kwa sababu yuko ndani ya yule anayepeana bingu. Sijui kama umenipata. Message ya leo ni kuhusu imekwisha. Andika tu imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Topic imekwisha. Kwa Kiingereza kwa Kigiriki telete stai. Sawa? Kwa Kiingereza it is finished. Imekwisha. Yote alimaliza. Yote msalabani. Imefanya nini? Imekwisha. Tumekuwa mahali hapa tukijifundisha kuhusu Yesu alikuja kufanya nini? Ni nini Yesu alikuja kufanya? Tukachukua miezi sita tukajifundisha kuhusu kuokoka ni nini?
Sahizi tunaenda kutamatisha miezi sita tukijifundisha je injili ni nini. Hawezi kusema umeokoka na ujui kuokoka ni nini na ujui injili ni nini. Wewe utakuwa ni mwokovu ambaye ni kikaragosi. Nani? Kikaragosi unajua nini? Sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe utakuwa ni Mkristo ambaye hajielewi. Hawezi kusema unasomea sheria na ujui sheria inasema nini. Hawezi kusema wewe ni mwalimu na hujawahi enda kusomea walimu. Hawezi kusema wewe ni daktari na wewe unajua vizuri hata shule daktari hujawahi kanyanga. Wewe ni Mkristo kwa nini? Halo? Na hiyo ndio tumekuwa tukitathmini ili tujielewe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitabu cha Petero. Nani huyo amekimbia? Nataka tuangalie kitabu cha Petero. Hapa. Tuangalie inatuambia nini kuhusu Kristo. Kumbuka tumejifundisha kuhusu manabii walinena nini. Manabii walinena nini? Petero wa pili 1:21. Kitabu cha Petero wa pili 1:21. Maandiko inasema, for no prophecy was ever produced by the will of man, but men, underline the word men, spoke from God as they were carried along by the Holy Spirit. Hakuna unabii mwanadamu alinena kwa minajili yake mwenyewe. Ila manabii waliandika kulingana na vile walivyoongozwa na Roho. Halo? So manabii katika Agano la Kale wameandika kama vile walivyoongozwa, sio kama vile walivyojiongoza. Kuna tofauti ya nabii aongozwae na Roho na nabii aongozwae na tumbo. Halo? Amen. Kuna tofauti ya manabii wangapi? Na manabii waongozwao na Roho wanaitwa manabii wa ukweli. Manabii waongozwao na tumbo wanaitwa manabii wa uongo. Ni manabii ila ni wa uongo. Umenipata? Amen. Waongozwao na Roho ni manabii ila ni wa ukweli. So hapa katikati kuelewa huyu ni wa ukweli, huyu ni wa uongo, utajuaje? Bwana Yesu, hapo sipo ndipo kizungu mkuti iko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu manabii wa uongo hutumia Biblia hiyo hiyo umeishika. Na manabii wa kweli hutumia Biblia hiyo hiyo umeishika. Sasa utajuaje huyu ni wa uongo na huyu ni wa ukweli? Ndio tukasema ya kwamba unahitaji kulishwa neno ndio uweze kuelewa. Huyu akija na pande hii, huyu kulingana na measurement ya Biblia, huyu ni wa uongo. Huyu kulingana vile anavyokuja, mkunjire anaokuja nao ni wa ukweli. Halo? Amen. So Biblia haijaandikwa ili mwanadamu aitende. Biblia imeandikwa ili mwanadamu ajue kile Yesu alitenda. Amen. Unanipata? Amen. Je, unanipata? Amen. Biblia imeandikwa ili wewe ujue ni nini Yesu alitenda, ila haijaandikwa ili wewe ukaitende. Amen. Ninamaanishaje? The Bible is not a practical book.
Hallelujah. Si mahali unasoma, na Yesu akainuka, na wewe unainuka kama Yesu. Na Yesu akapiga magoti, na mimi napiga magoti kama Yesu. Na Yesu akafunga kama ya 40, na mimi nafunga 40. The Bible is not a practical book, it is a revelation book. Biblia sio kitabu cha ku practice, ni kitabu cha nini? Cha ufunuo. Unanipata? So prophets katika agano la kale walikuwa wanasukumusa kuhusu Kristo, sio kuhusu tumbo. So kujua unabii wa kweli, nabii yeyote anayekuelekeza kwa tumbo yake ni unabii wa uongo. Nabii ambaye anakuongoza kwa Kristo, kukuonyesha Kristo, huyo ni nabii wa kweli. Amen. Kwa nini? Manabii waliandika kulingana na vile walivyoongozwa na Roho. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:3. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:3. Nasema, the one who prophesies speaks to people for their upbuilding and encouragement and consolation. Yani, yule anayetabiri, anatabiri kwa njia ya kuwajenga. Anazungumzia watu kwa ajili ya kuwajenga na kuwafariji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. So, nabii yeyote ambaye hakujengi na hakufariji ni mwizi. Umenielewa? Utajuaje? Umekuja hapa kwa ibada. Mimi ni nabii, napaswa kukujenga. Alafu nakwambia kwenu, wewe dada njoo hapa. Roho wa Bwana anasema kwenu kuna fukara, kuna madhabahu ya ufukara. Na madhabahu hayo inapaswa kubomolewa. Huyo anakujenga ama anakuganga? You see, uganga sio kuku. Uganga sio mifupa. Unanielewa? Uganga sio vitambaa vyekundu. So ukipatana na kitambaa chekundu ama mifupa ama upatane na meno ya nzige kwako kwa mlango, piga teke uondoke uende zako. Hiyo sio uganga. Uganga ni maneno ambayo huzungumzwa baada hiyo kitu kuwekwa. Amen. Unanipata? Amina. Na ndio maana yake wakati Paulo alinena akawaambia kwamba ni nani aliyewaroga? Enyi wa Galatia, ni nani aliyewaroga? Haikuwa ni kurogwa kwa vitu. Haleluya. Haikuwa ni kurogwa kwa kuwekewa kuku, ilikuwa ni kurogwa kwa maneno. Unanipata? So words that men speaks, ama maneno nayo jisukumusia, unazukumusia mtu, is very very important. Mara nyingi mimi ninapoona mtu tunaenda kukosana, huwa ninajizuia nisiongee, kwa sababu kile nitaongea juu ya huyo mtu kinaweza kupandika. Umenielewa? Huwa najizuia. Na ndio unaona Mungu alinisaidia mimi sitakangi kukosana na mtu. Hata kama sija kukosea, itabidi ni kuombe msamaha. Kwa nini? Sitaki tuingiane mahali iwe kana kwamba tunaachana bila kufanya nini? Kusikizana. Na si mjinga, mimi ni mwelevu. Yeye ataona mimi ni mjinga. Haleluya. Amen. Yeye ataona mimi ni nini? So a true prophet speaks about Christ. Nabii wa kweli uzungumza kuhusu Kristo. Hujenga mwili wa Kristo. So anapozungumza kujenga, a building, anazungumzia kujenga mwili wa Kristo. To edify, kujenga mwili. To encourage. Hallelujah. Mpatia jirani yako high five, muulize, je, wewe unajengwa ama unabomolewa? Unajengwa. Mpatia high five, muulize, wewe unajengwa ama unabomolewa? Wewe unajengwa ama unabomolewa?
Kama sikujengi uniambie nitoke hapa. Sina haja ya kukaa hapa na sikujengi. Haleluya. Amen. Utafuta mtu mwingine awe anawajenga hapa. Hello. Amen. Hakuna haja mtupe muda wenu mkuje hapa ni yakose kuwajenga. Itakuwa ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Namna gani hiyo? Si ndio? Now, kuna tofauti kama vile nimemwambia asubuhi. Kuna tofauti ya ushirika na mshiriki. Tena kuna utofauti ya prophecy and prophesy. Kuna tofauti ya kutabiri na kutabiriwa. Mnaelewa? Amen. So katika agano la kale wali manabii prophets. They prophesied a prophecy. Katika agano la kale manabii walitabiri unabii. Not everyone alikuwa ana qualify kuwa prophet. Amen. In Old Testament. Kulikuwa na watu wengi. Na hii kanisa nataka manabii hapa. Halo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tupate manabii hapa. Hii si kanisa ambayo tunasema ni apostle peke yake, hakuna pastor, hakuna nini, hapana. Kama una huduma unasikia moyoni mwako uje ile tuile. Haleluya. Amen. Hapa tunapaswa kuwa na huduma zote nne. Amen. Bina. Wachungaji. Unajua watu husema ya kwamba ni huduma tano, hakuna kitu kama fivefold ministry in the Bible. There is fourfold. Yes. Umenielewa? Hakuna kitu kama fivefold, kuna fourfold. Inasema naye Mungu akawapa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti na wachungaji ambao ni walimu. Umenielewa? Hao wachungaji lazima wawe nini? Walimu. Si unatenganisha ati zinakuwa vitu viwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama wewe ni mchungaji ni lazima ulishe kondoo. Utawasilisha vipi kama hauwafundishi? Umeelewa? Sio kila mwalimu ni mchungaji, lakini kila mchungaji lazima awe mwalimu. Unanipata? Kwa sababu hizi zote zinanena kuhusu Yesu. Hawa wote wanajenga mwili wa Kristo. Sio mwili wao. Sio kama umenipata. Kuna tofauti ya kujenga mwili wa Kristo na mchungaji kujenga mwili wake. Mchungaji hujenga mwili wake kwa njia gani? Anakaanga chini. A false teacher. Anakaanga chini, anajua Jumapili ninahitaji 2000, 10,000. So nikimaliza kuhubiri, ni lazima nilete hayo mahubiri. Kwanza mmoja patikane yako na madhabahu tupate 3,000 hapo. Mwingine akuja patikane ana nini tupate 2,000 hapo. So ile pesa ilikuwa inahitajika tukiongeza zile 6 alafu mafungu ya 10 yaje kidogo, alafu sadaka ije kidogo. Basi hiyo deni itakuwa imeisha. Halo. Amen. Sasa anakaa chini anakupangia. Wewe unayokuja Jumapili, huyo ndio mchungaji wa uongo. So ukija anaanza vizuri, the Bible says. Akimaliza anasema the pocket says. Umenielewa? Anaanza na the Bible says, anamaliza na the pocket says. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia gani? Atakwambia Mungu alisema, Mungu akafanya, wana wa Israeli wakakuja, alafu anakuja na kuingiza hapo, unakuambia haya, wewe sasa lazima ukae kama wale wa agano la kale. Pia na wewe utende. Unanielewa? Anaitwa schemes. So, Biblia sio kitabu cha kukufundisha jinsi ya kufanya biashara. Biblia sio kitabu cha kukufundisha jinsi ya kufaulu maishani. Biblia ni kitabu cha kukufundisha kuhusu Kristo na kusulubiwa kwake. Amen. Hello. Amen. So, mtu yeyote ambaye hakufundishi kuhusu kufa, kusikwa na kufuka kwa Yesu, mtu huyo anapaswa, hapaswi kuwa mchungaji wako. Nimekuambia mapema. Injili
Sio injili kwa sababu ya mhubiri anayehubiri. Injili ni injili kwa sababu ni ya mwenye injili. Sijui kama nitarudia tena. Injili haiwi injili kwa sababu mimi nina suti hapa ninahubiri. Iwe nipo, iwe sipo, injili ni injili. Amen. So injili haiwi injili kwa sababu ninaihubiri. Injili ni injili kwa sababu iko na mwenyewe. Amen. Hallelujah. Amina. Lakini mimi ni mtu anaitwa messenger. Mimi injili si yangu. Mimi ni nini? Ni mtume. Nimefanya nini? Nimetumwa. Kwa mfano, president wa hii Kenya akituma deputy wake aende kwa mazishi ya mtu ama harusi, amwambie alisome speech. Anaposoma ile speech, anasoma kama deputy ama anasoma kama president? Yeah? Nitarudia swali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na msianze kuniombea tafadhali. Hallelujah. Amen. Nilisema hapa unaruhusiwa ila usitumie zawadi hiyo vibaya. Sasa unaona, unaona president akipatia mtu akamsomee nini yake, speech yake, hiyo speech inakuwa ni ya huyo anayesoma ama inabaki kuwa ya yule aliyemtuma? Ya yule ambaye amemtuma. Kwa hivyo huyu hafanyiki president kwa sababu ametumwa. Umenielewa? So ujumbe wa Biblia ni sio wetu, sisi ni kutuma. Tumefanya nini? Na hatuna ruhusa ya kusema yale ambayo hatujatumwa kuyasema. Umenielewa? Na ndivyo manake nabii katika Agano la Kale waliongozwa na nani? Na Roho. Hawakujiongoza. Manabii wa kisasa wanajiongoza. Wanaangalianga hali ya mtu. Wakiona umekaa sana hujaolewa, wanasema uko na madhabahu ya kutokuolewa. Kwenu kulipandwa. Kwenu kuna nini? Sijui lazima ufanye nini ndio ifanye nini. Lazima ulete sadaka kwa madhabahu. You connect. Hakuna kitu kama hiyo kwa Biblia. Hakuna. Umenisikia? Amen. Aku? Aye. Endelea. So, the prophecy versus prophecy. Prophesy. So, a prophet is given a prophecy. Nitaongea kwa Kiingereza alafu tafasiri. A prophet is given a prophecy to prophesy. Mnabii amepewa unabii ili autabiri. Amen. Unielewa? Amina. Lakini ule unabii sio wake. Kitabu cha Petro wa kwanza 1:10. Kitabu cha Petro wa kwanza 1:10. Unajua mara nyingi sisi hutaka kujizungumuza kwa Biblia. Ila Biblia haijawekwa ili sisi tujizungumuze. Imewekwa ili tumzungumuzie mwenye kuiandika. Alikuwa na muktadha, alikuwa na maudhui yake. Ni kwa nini? Kitabu cha Petro wa kwanza 1:10. Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta tafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye aliwatangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo. So manabii katika Agano la Kale walikuwa wanazungumzia mateso ya Kristo. Sio mateso yako ila unapitia sasa. Unanipata? Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, kumpatie handshake hiyo, muulize unanipata? Unanipata? Muulize unanipata? Unanipata?
So manabii wa agano la kale hawakuwa wanatabiria watu kuhusu gari, hawakuwa wanatabiria watu kuhusu nyumba, hawakuwa wanatabiria watu kuhusu wake, hawakuwa wanatabiria watu kuhusu vitu za duniani. Walikuwa wanatabiri Yesu, wanatabiri Yesu anaitwa Mesaya atakayekuja ateswe kwa ajili ya dhambi. Amen. Tukasema Jumapili ya kwamba kufa kwa Yesu msalabani na kuteseka kwake haikuwa kwa ajili yake, ilikuwa kwa ajili yako. Amen. Unanipata? Amen. Hivyo basi Yesu hakufa msalabani kama yeye, alikufa kama wewe, kama mimi. Sema kama mimi. Kama mimi. Sema kama mimi. Kama mimi. Alikufa kama nani? Kama mimi. Tusimame. Uliza jirani yako. Kwa madawa muulize, muulize. Simame. Muulize. Ongea na jirani yako. Nataka uongee na yeye. Umwambie, "Je, wajua?" Mueleze. Muangalie vizuri. "Je, wajua? Katika agano la kale, manabii hawakunena kuhusu mfuko yako? Walikuwa wanena kuhusu moyo wako." Umenielewa? Hawakuwa wananena kuhusu nini? Mfuko yako. Walikuwa wananena kuhusu nini? Moyo wako. Amen. So manabii kutabiri katika agano la kale hawakuwa wanaangalia na macho yao kuhusu mfuko. Walikuwa wanaangalia kuhusu moyo. Amen. Hallelujah. Amina. Kwa njia gani? Walipotabiri waliona Mesaya atakayeteseka kwa ajili ya moyo wako. Amen. Na sio kuteseka kwa ajili ya mfuko yako. Amen. Sijui kama unanipata. Amina. Unanipata? Amen. Eh? Hawakuwa wanaangalia Yesu atakayekuja ateseke kwa ajili ya nini? Ya mfuko yako. Abue sikiza, mfuko yako haihitaji Yesu. Inahitaji ukafanya kazi. Amen. Unanipata? Amina. Eh? Maandiko inasema usipofanya kazi usifanye nini? Usile. Sio usipoomba. Unaona? Eh? Sio usipoomba. Tuketi. So mara nyingi watu ufikiria kuja kwa Yesu na kuteseka kwake ilikuwa ni kwa ajili upate gari. Mbona Mungu amtese mwana kwa ajili ya gari na nguo? Yaani wili a false prophet reduces the gospel from eternity to temporary. He changes the gospel from deity to carnality. He changes the gospel from original context to the human context. Amen. Injili ya tumbo huwa inageuza injili, inatoa injili kutoka uungu mpaka uutu, inatoa injili kutoka Kristo mpaka kiatu na gari. Yani you reduce the blood of Jesus to a shoe, you reduce a blood of Jesus to a car and a house. Wewe ni mtu unapaswa kuchapwa viboko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu alipokufa msalabani hakukufa ndio upate gari. Hebu sikiza. Mstari wa 10. Nitarudia. Sikiza. Katika habari, msomaji uko wapi? Umefunga Biblia leo? Mbona ufiki mapema na kusoma? Kitabu cha wa Petro wa kwanza 1:10. Inasemaje? Katika habari ya akaunti yako ya bank. Hebu soma tena. Simama usome. Eh? Katika habari ya wokovu huo. No, katika habari ya gari hiyo. Eh? Goja. Soma tena. Katika habari ya wokovu huo. Aha. Soma. Wakisha rafu usome. Aha. Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta. Goja. Katika habari ya gari hilo. Hapana. Eh? Rudia tena.
Katika habari ya wokovu huo. Katika habari ya mke huyo. Hapana. Na mume huyo. Hapana. Eh? Aha, rudia tena. Katika habari ya wokovu huo. Nini? Wokovu. Bwana Yesu asifiwe. So manabii walinena kuhusu nini? Wokovu. Sio kuhusu nini? Dhambi. Umenielewa? Amen. Endelea. Katika habari ya wokovu huo, uh-huh, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza aya, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Neema itakayowafikia manabii. Sisi. Sisi. Akina nani? Sisi. Endelea. Wakatafuta ni wakati upi? Hata hawaelewi ni lini. Na wakati wa namna gani? Hata hiyo hawaelewi. Alafu ulioonywa na roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao. Alafu ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso, alitangulia kushuhudia kuhusu ya vile biashara zao zitanoga. Mateso. Kuhusu nini? Mateso. Kuhusu nini? Mateso. Bwana Yesu asifiwe. Endelea. Mateso atakayompata Kristo. Mateso atakayompata nani? Kristo. So, manabii katika agano la kale walinena kuhusu mateso ya nani? Sasa kama manabii katika agano la kale hawakunena kuhusu gari, walinena kuhusu wokovu na mateso ya Kristo, ni nani wewe kureduce mambo ya wokovu mpaka kwa gari? Na nyumba. Vitu ambazo hata watu hawajaokoka wanapata bila maombi. Yeah? Simu niangalie hapa. Hamujawahi kuona watu ambao hawajaokoka wamejenga magari, wamejenga manyumba? Wanayo. Hamujaona watu ambao hawajaokoka wako na wake wazuri na watoto? Wengi. Hamujaona watu ambao hawajaokoka wako na manyumba na magari? Wengi. Yeah? Wengi. Hamujawaona? Na bona wako nazo na sisi ambao hatumeokoka hatuna. Kama Yesu aliokoka ndio tupate, sisi ndio tunapaswa kuwa nazo kwanza. Hello. Hatuwezi kupunguza wokovu mpaka kwa vitu vya kuonekana. Salvation is about eternity. Wokovu na acha ni jaribu kureduce, ni jaribu kusema ya kwamba wokovu ni kuhusu umilele. Mnielewa? Nimenyongwa na mate kidogo. Asante. Unanielewa? Yeah? Yeah? Amen. Hello. Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Sio mimi. Mimi usinipigie makofi. Hello. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Makofi yangu wakati wa kupiga mlikataa kupiga. Hii ya Yesu pigeni vizuri sasa. Ya Yesu pigeni vizuri. Amen. Yesu asifiwe. Amen. Ati Yesu aliteseka kwa ajili ya wokovu huo na neema hiyo ambayo unapokea leo. Amen. Acha kuwa unaenda kama unaongozwa na mfuko, enda kama unaongozwa na roho. Amen. Umenielewa? Amen. Usiende kama unaongozwa na nini? Ati wakati pesa hauna kwa mfuko, haujachangamuka kwa sababu hauna pesa kwa mfuko. You know, there is a secret of having 100 in your pocket. Hii. Hii ni pesa ngapi? 100. Ha? 100. Nani alikuambia ni 100? Ha? Let me give you a secret. Hii pesa sio pesa kama sisi hatujaifanya kuwa pesa. Itarudia. Hii pesa sio pesa kama sisi hatukuzifanya kuwa nini? Pesa. Kwa mfano, hii 100 haikuwa hivi. Imebadilishwa. Ni nani alisema hii iwe inatumika ile nyingine itupwe? Christ. Ha? Kwa hivyo ni nani alifanya hiyo pesa kuiweka value? Eh? Nani aliweka ile 1000 iliyotengenezwa mpya value? Sisi. Eh? Pigia mama makofi mazuri. Mwanadamu.
Mwanadamu ndiye alifanya karatasi iwe na nini? Na value. Nao Mungu ndiye alifanya wewe uwe na value. Amen. Sio kama unanipata? Amen. The payment of the price at the cross, katika alipolipa gharama. Hii inatufundisha kuhusu kulipa. Haleluya. Ambia jirani yako kulipa. Kulipa. Kulipa deni. Sawa? Amen. Sawa sawa. Amen. Sikiza, Yesu alipokuwa anakufa msalabani na mateso yake, alikuwa analipa gharama. Amen. Alikuwa analipa deni ya mwanadamu. Hakutumia pesa, alitumia damu yake ya thamani na sio damu ya kemani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Damu ya nini? Ya thamani. Na sio damu ya nani? Kemani damu yake haina uwezo wa kukufanya wewe kuwa mwana. Ila manabii walitafuta tafuta, wakiangalia ni siku gani na wakati upi ambapo wewe utanunuliwa kwa gharama ya damu ya Yesu. Amen. Alafu ukitoka nje unaanza kuchukua damu ya Yesu, unafunika nyumba. Tunafunika nyumba na damu ya Yesu. Tunafunika gari hii na damu. Wewe unafikiria Yesu hakuwa na akili mzuri akufunike wewe aache gari? Alo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilipatana na mtu anaomba. Baba, tunaenda kwa safari. Tunaomba baba ufunike barabara kwa damu yako. Tunaomba baba ufunike gari hili wanasemanga linaendeshwa na mikono ya watu ama lililojengwa na mikono ya watu. Lifunike kwa damu yako. Mwanangu. Why are you misusing the blood of Jesus? Ah. Amen. Hallelujah. Amen. Kufa kwa Yesu msalabani hakukufa ndio sisi tufunike, tutumie damu yake kufunika barabara ama kufunika gari zimejengwa na wanadamu. Damu ya Yesu msalabani ilikuwa ni ili wewe ukaweze kufanyika mwana, ununuliwe kwa damu yake. Yes. Ufanyike mwana. Amina. Halo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa pastor, tusiwe tunaomba hivyo, tutakuwa tunaomba hivi vipi? Sikiza. Nionyeshe mahali pamoja Yesu alipokuwa duniani alikuwa anaenda akiombea safari yake. Si alikuwa na safari nyingi? Mbona hatujaonyeshwa akiombea, akifunga na kuombea si safari yake? Sikiza, wana wa Mungu wanajua wamefika tayari hata kabla hawajafika kule. Amen. Umenielewa? Kwa nini? Kwa sababu wanaongozwa na Roho. Wanaongozwa na nini? Na Roho. Dini ilipoingia duniani ilidanganya watu na kuwaweka hofu. Kazi ya dini ni kuweka hofu kwa mwanadamu. Kazi ya Yesu na kanisa ni kuwapea tumaini. Jana, juzi, Friday, nilipokuwa naenda nyumbani, nikawa nazungumza na mtu kwa gari. Nikamwambia ya kwamba tulikuwa tunaongea tu vitu vya kawaida, hata si mambo ya Mungu. Ila tulipokuwa tunapanda pale Bamburi pale, pale tunapoingia pale, kuna ukitoka Mombasa pale kuna Bamburi police station pale. Hapa kuna bar inaitwa Cheers. So mimi huwa nikipita huwa wana ibada. Walevi huwa wako na ibada zao kila siku jioni, wana ibada. Halo. Amen. Unanifuata vizuri? Amen. Walevi kila siku wana ibada saa ngapi? Jioni. Na ibada yao ni ya kutoa. Si wananunuliana pombe? Ibada yao huwa ni ya kufanya nini? Ya kutoa. Sisi tukiweka na hiyo ibada iko kila siku. Wewe tunakuambia uje hapa ibada kila siku jioni na sikutoa, ni kufundishwa na hatukuoni. Wale wanafanya nini?
kwanza wanapigiana simu, ah jioni tunakutana huko. Wako na ibada na ni ya kufanya nini? Ya kutoa. So tulipofika hapo, yule jamaa akabadilisha topic. Wa, akasema ah kafi unajua imeisha sasa. So unaona vile watu kulikuwa na watu wamejaa, alafu kulikuwa na mwimbaji anaimba hapo. Wanaweke yango, yani imagine, hebu sikiza. Yani watu wanatengenezewa bar, hata jana nilimwambia mke wangu, watu wanatengenezewa bar vizuri. Wanawekewa TV, hii ikikuchocha unaweza angalia ile, ile ikikuchokesha hii unaweza angalia hii, wanawekewa vizuri. Alafu wanawekewa mataa mazuri na viti ambazo si za kuwachokesha. Wanaketi. Alafu wakikuja wanaweza kutoa chupa mbili, chupa tatu. Wakitoka hapo mwenye baa amepata nini? Fedha. Na ibada yao tumesema ni ya kila nini? Kila siku. Jambo lingine, mlevi sawa, hana hii baa ni yangu, ile ni yako. Wewe si unaendaga ile, ile ni yenu. Mimi naendaga kunywa hapa. Sasa mimi nikikunywa hapa, wewe unakunywa huko, na hakuna kukuja huku. Walevi hawananga hiyo. Wakipigiana simu, tukutane wapi, unaona ni wapi, tuende wapi, wanachagua kule wanaenda. Wanaenda wapi? What? Hello. Bwana Yesu asifiwe. Wana upendo na ibada yao. Hello. Nanielewa? Lakini wakati dini ilipokuja iligawanya mwili wa Yesu. Wewe ni wa kanisa ile. Hata tukiweka crusade pale hawawezi kuja kwa sababu si kanisa yao iliweka. Umenielewa? Amen. Walevi ni zaidi ya watu wameokoka. Umenielewa? Amen. Huduma yao ni ya kila siku na wanaenda kutoa pesa. Kuna sadaka na sio pesa kidogo. Utasikia mtu ameenda amekunywa 10,000 zimefanya nini? Eh? Unanipata? Alafu hawana ubaguzi ya kwamba ile ni baa yenu, hii ni yetu. Wananunuliana, wanasherekea, na hata ukilewa ukose kutembea, wanakushughulikia mpaka ufike kwa nyumba. Halo. Lakini wakati dini ilipokuja iligawanya mwili wa Yesu, kuikaweka uadui zaidi ya watu ambao hawajamjua Mungu. Umenielewa? Zaidi ya watu ambao hawajajua nani? Kama mtu ambaye si righteous, si mtakatifu wa Mungu, anakuwa na ibada, anatoa sadaka, ananunuliana, anasaidia mwingine, sisi ambao tuko na uungu ndani yetu tunapaswa kuwazidi wale. Amen. Unanipata? Lakini kwa kukosa kuelewa maandiko, dini ilipokuja ikagawanya watu. Nyinyi ni wa pale na nyinyi ni washirika wa hapo. Na hata tukiweka kurusedi pale, utaona mimi na washirika wangu wawili, hao wengine wameokoka, lakini sasa waliambiwa ya kwamba nyinyi si wa huko, nyinyi ni wa wapi? Ni wa hapa. Sawa? Na huko msiende kama hatujaweka yetu. Umeelewa? Watu wakagawanya mwili wa nani? Yesu. Tunataka hiyo ifike mwisho kulingana na vile manabii walivyonena. Yesu hakukufia makundi makundi, alikufia kila mmoja duniani. Amen. Hello. Amen. Tunapaswa kuwazidi wale ambao sio watakatifu. Kawaza hiyo nyumbani. Mstari wa 12, kitabu cha Petro wa kwanza 1:12, soma. Wakafunuliwa ya kuwa, sijui nani ameona handkerchief yangu, ha? Si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo, ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi injili kwa Roho Mtakatifu. Rudia. Aha.
wakafunuliwa ya kuwa wakafunuliwa underline number one. As a believer you must have a revelation. Kama muumini ni lazima uwe na ufunuo, lazima uwe mtoto wa ufunuo, sio kuambiwa tu Biblia inasema bila kuangalia ufunuo inasema nini. Umenielewa? Endelea. Ufunuo. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe. Sio kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo. Ambayo sasa yamehubiriwa kwenu. Ambayo sasa yamefanya nini? Yamehubiriwa. So yale yamehubiriwa kwetu ndio wao walihubiriwa katika agano la gani? La kale. Umenielewa? Umenielewa? So manabii walitoa unabii wakatabiri kuhusu Kristo ambaye amefunuliwa kwetu sasa. Sawa. Amen. Kama unaandika utaandika hiyo. Hebu sikiza mstari huo uendelea. Endelea. Yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri nini? Injili kwa Roho Mtakatifu. Walihubiri nini? Injili kwa nini? Kwa Roho Mtakatifu. Wana sikiza. Manabii waliongozwa na Roho kuandika, na sisi tunapata ufunuo kwa njia ya nini? Ya Roho. Kwa nini? Kwa sababu Roho ndiye aliandika kutoka mwanzo, na yeye ndiye anafunua kile aliandika kwetu. Umenielewa? Amen. Umenielewa? Amen. Hatutumii mawazo yetu kufusoma Biblia. Tunatumia macho ya ufunuo kufunua Biblia. Asubuhi nilikuja kwa gari, nilikuwa nataka kusikiza sikiza muziki, ila nikakaa mbele hapo na driver, alikuwa rafiki yangu. Niambia pastor, siku hizi umepotea. Hata hakuniita pastor. Niambia siku hizi umepotea. Sasa yule bwana alikuwa amekaa katikati, hakujua mimi ni pastor, akaanza kuzungumza. Wewe unaona? Unajua siku hizi kanisa hizi kubwa kubwa hauwezi kukua kwa sababu hauwezi pewa nafasi nini? Akazungumza mambo mengi. Mimi nimenyamaza tu. Ukafika mahali anaongea tu. Sijui hiyo historia alitoa wapi, hata siwezi kuelewa. So leo asubuhi akaongea, akafika mahali akasema, unajua ile kitu fanya watu wakose kusikizana ni fungu la kumi. Unajua inabidi watu kama mnahubiri pamoja, fungu la kumi likitolewa pia unaita wahuduma hao wengine, mnagawana. Sasa anazungumza. Sasa mimi hata sielewi hiyo maneno walitoa wapi. Labda ni Mungu alikuwa anamleta ndio nimpatie ufunuo wa Biblia. So alipoendelea akaniuliza, wewe waonaje, naona kama unaenda kanisani? Akanichokoza. Aliponichokoza nikamwambia, sasa unajua nimekusikiza na haujaongea vibaya, inyewe ni vile unajua. Halo? Amen. Na mimi nilikusikiza tu. Nikamuuliza, wewe waonaje? Akasema, mimi ninaona wachungaji wanapaswa kufanya hivyo ili kusiwe na mgawanyiko kanisani. Na nilisema tukija kanisani tujizuie kuwa tunatoka toka, ili tupate ufahamu in details. Kwanza dancers nitawaona, ninaona kama mko na mchezo. Haya basi. So wakati tulipokuwa tunaendelea, nikamwambia, je, unajua kwa Biblia hakuna toa ubarikiwe? Akasema, iko. Nikamwambia iko. Akaniambia iko, basi nipe haya. Akasema, sasa. Nikamwambia nipe haya. Akanipeleka kitabu cha Maraki 3. Ile inasema mjaribuni Mungu kwa zaka na sadaka, muone kama hata wafungulieni nini milango. Sawa? Na hata wafungulia nini madirisha, na awamwagieni nini baraka. Nikamuuliza, hiyo haya sasa. Nikamwambia, hiyo haya umetoa si mbaya,
akasema, ah, na unajua ni lazima tuweke, unajua mimi nilikuwa nitafuta mahali nitaingilia, so ninataka nitafute mahali ambapo nitaingilia at least nisawazisha hii maneno kabla hatujafika Kilifi. Bwana Yesu asifiwe. Dio at least driver na huyu wao wakitoka hapo wamepona. So sasa najaribu kutafuta ni wapi nitaingilia. Akaongeza akasema, si unajua ni lazima tufuate kanuni za Biblia. Nikamuuliza, haya kanuni ni gani? Akasema kanuni ya Biblia ni kushika sheria za Musa. Nikajua haya basi sasa nimepata mlango. Nikamwambia haya basi sheria za Musa. Nikamuuliza unajua kuziweka? Akasema tunaweka sheria. Na mbona unaenda kanisani leo? Na unajua sheria za Musa zinasema sabato ni Jumamosi. Mbona unaenda leo? Si umevunja hiyo? Si Yesu. Nikamwambia sasa usiweke mambo ya Yesu na sheria. Hizo ni vitu hili tofauti. So tulipokuwa tunaongea akaanza kunitolea mafungu vile ilikuwa inafanywa agano la kale. Nikamuuliza ninaweza ongea kidogo unyamaze? Kwa sababu sasa kulingana vile anavyoongea sasa ninaona sitapata nafasi. Nikamwambia nisikize tu, nipe dakika kidogo unisikize. Nikamtolea ufunuo cha wana wa Israeli walipewa sheria vipi nini nini. Nikakuja kuelewa watu wengi wanaelewa Biblia katika agano la kale, manabii waliwaandikia wao wakafanye. Umenielewa? Ndio maana leo ninawafundisha manabii walitabiri kuhusu kufa kwa Yesu msalabani. Umenielewa? Katika agano la kale. So ikawa sasa tumefundishana tumekuja sasa amenipea nafasi hata imebidi anyamaze. Sasa unajua mahali nimeingilia, sasa ilibidi anyamaze. Ananiuliza hiyo haya unatoa kwa Biblia? Nikamwambia uko nayo hapo tusome. Akasema wacha nifungue. Akafungua akasoma nikampatia Kutoka 19 inayoelezea kuhusu vile wana wa Israeli walipewa na walisema wataweka sheria. Nikamleta nikamuuliza, je, wewe ni mwana wa Israeli? Akasema mimi hapana, mimi ni Mgiriama. Nikamuuliza sasa kama wewe ni Mgiriama hii si yako? Tukaenda tukafika kwa ingine. Nikamwambia hii ni ya sheria, yasoma hapo ulitolewa Egypt. Sasa wewe ulikuwa Egypt gani? Akasema sikuwa. Nikamwambia sasa hiyo si yako pia. So tukaenda mpaka mara ya mwisho akaniambia, na ulikuwa unahubiri wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nimesoma na sikuwa nimesoma. Kumbe Biblia inafichika hivyo. Nikamwambia shika namba yangu. Akaenda naye. Ni nini imefanya niwaambie hivyo? Tunapokuja kujifundisha hapa, tafuta nafasi uhubirie mtu mmoja katikati ya wiki. Haleluya. So tunapokuja hapa hatukutayarishi kwenda mbinguni. Tunakutayarisha kwa ajili ya huduma. Amen. Umenielewa? Amen. Ili uwe mhuduma ambaye anayeelewa Biblia. Na ili Biblia ikusaidie kufundisha watu kuhusu neno la Mungu. Amen. Are we here? Yes. Niko na aya moja alafu tumalize. Na aya hii ninaenda kuisoma imebeba nyama kadha. Tuliona kwa wale ambao wamekuja leo, agano la kale lilizungumza kuhusu kufa kwa Yesu msalabani kama manabii walivyonena. Tukaona msalabani, wakati Yesu alisema imekwisha, kuna vitu vinne viliisha. Kitu cha kwanza, alimaliza sheria. Kitu cha pili, alimaliza alimaliza sheria, alimaliza dhambi. Alimaliza nini? Dhambi kwa kafara ya kufa kwake. Number 3, alimaliza, alisurubisha mwili wako pamoja naye msalabani. Sawa sawa. Number 4, alitimiza unabii ulionenwa kumuhusu katika agano la kale. So aliposema yamekwisha pale msalabani, alimaanisha mambo hayo manne yameisha. Sasa anatuingiza katika agano lingine mpya, na sio kama lile lilinenwa na manabii katika agano la kale. Sawa? Mpaka hapa tuko chonjo. So
Wapendwa, kufa kwa Yesu msalabani haikuwa ni mchezo wa kamari. Ilikuwa ni hali halisi. Ilikuwa ni hali kama Yesu alimaliza dhambi msalabani. Mbona unatubu kila siku? Halo. Amen. Mbona mbona unatubu dhambi kila siku? Kwa kosa ufaha. Sawa sawa. Haya. Aya hii tunaenda kuisoma ni aya ambayo imebeba mambo manne. Na mambo haya manne nina aya nitakupa utaandika kasome nyumbani. Na kuachia kitu kinaitwa study. Enda ukastudy the scriptures. Kitabu cha Waibrania 9:24 mpaka 26. Msomaji ukifika pale mpatie hiyo nini? Hiyo aya. Wakati Yesu alisema yamekisha, katika kitabu cha Yohana 19:30 alimaanisha kuna mambo yaliisha. Na wakati amesema it is finished, hiyo kitu ambayo kimeisha, ukiona movie iishe, simeisha. Yeah? So wakati anasema John 19:30 anasema ya kwamba it is finished, anamaanishaje? Sasa si unisomee hiyo kitabu cha Ibrania. Ibrania 9:24-26. Kwa sababu Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono. Ndio mfano wa patakatifu halisi. Bali aliingia mbinguni hasa. Bali Kristo mwenyewe aliingia wapi? Mbinguni hasa. Sawa? Endelea. Endelea msomaji. Aonekane. Sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Wala si kwamba ajitoe mara nyingi. Si kana kwamba ajitoe nini? Mara nyingi. Alafu kama vile kuhani mkuu aingiavyo katika patakatifu kila mwaka kwa damu isiyo yake. So katika agano la kale manabii walinena kuhusu kuteswa kwa Yesu kwa njia ya kivuli ya mikate ya kondoo, na kondoo akawa anateseka kila siku. Anachinjwa kondoo, anateseka. Lakini Yesu Kristo aliteswa mara moja msalabani, na wakati aliteswa kuna vitu alimaliza. Endelea pale msomaji. Kama ni hivyo ingalimpasa kuteswa mara nyingi tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Umeona? So manabii walinena kuhusu kuteswa kwa Yesu. Na mtumishi amesema hapa ya kwamba kama ingelikuwa kama lile la agano la kale, basi angeteswa mara nyingi. Umeelewa? Anateswa leo, kesho, kwa sababu hivyo ndivyo kondoo walikuwa wanafanya nini? Wanateswa. Umeelewa? Endelea. Lakini sasa underline the word lakini sasa. But now. Kiingereza inasema hivyo baba. But now. Wakati unaposoma Biblia usikie but now, inamaanisha there is a new phase. Hallelujah. Kuna mwanzo mpya. Umeelewa? Tusimame. Ambia jirani yako niko karibu kumaliza. Hallelujah. Msalimie jirani yako, mwambie Yesu aliingia mara moja na ya milele. Yesu aliingia mara moja na ya milele. Hallelujah. Kwa ajili ya dhambi zako. Tuweze kuketi. Kwa nini umefunga? Yesu aliteswa kwa ajili yako, na si mara nyingi. Hebu tumalizie hiyo aya tusikie ni mara ngapi. Lakini sasa mara moja tu. Mara ngapi? Mara moja. Alifanya nini? Si usome vile inavyosema.
mara moja tu katika utimilifu wa nyakati. Amefunuliwa. Amefunuliwa. Azitangue dhambi kwa dhabihu ya nafsi yake. Azitangue dhambi kwa njia gani? Ya dhabihu yake. Dhabihu ya nafsi. So wakati Yesu alipokuwa msalabani ametundikwa pale, ilikuwa nafsi yake inaachilia ya kwamba kutakuweko na uhuru, na wewe ambaye ni muumini unakufa pamoja naye msalabani. Anasema ya kwamba kwa dhabihu ya nafsi yake. Nafsi nafsi yake. Alafu na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja. Aha. Na baada ya kufa hukumu. Hukumu, alafu. Kadhalika Kristo naye. Aha. Akiisha kutolewa sadaka mara moja. Alitolewa sadaka mara moja. Mara moja. Mara moja. So wakati tunasema Yesu Kristo analeta maisha mapya, analeta agano jipya, anaumba mtu mpya, hii inamaanisha kwamba Yesu Kristo anaanza maisha mapya kwa wanadamu. Sio yale ya kale tuyafuate. Je, ninamaanisha usisome agano la kale? Hapana. Tunasema unaposoma agano la kale ni ujione, ni uone Yesu akiteswa kwa njia ya unabii. Unaposoma agano jipya unaona Yesu akiwa ameshateswa kwa ajili ya kutimiza unabii. Unanielewa? Halo. Hivyo basi dhabihu ya Yesu Kristo ndio inaweza, ndio ina uwezo, ndio inanena kwa muumini. Hauhitaji kutoa kondoo, hauhitaji kutoa 2000 ujiunganishe na madhabahu mengine. Jesus is the only altar. Yesu Kristo ndiye madhabihu, ndio dhabihu na ndiye madhabahu pekee. Katika madhabahu haya yeye ndiye sadaka, na yeye ndiye kuhani, na yeye ndiye madhabahu. Halo. Amen. Mara ngapi? Moja. Mtu yeyote anakuitisha utoe kunguru, kuku, kondoo, ng'ombe, pesa kwa niamba ya dhabihu ni mwizi. Umesikia? Ni nini? Inapaswa upigie polisi agent. Haleluya. Upigie nini? Polisi. Mwambie hapa kuna mwizi amekuja, njoo haraka. Unanielewa? Kwa sababu dhabihu ya Yesu Kristo inatosha. Amen. Unanielewa? Amen. Soma pale. Anasema ya kwamba ilitolewa mara moja. Mara moja, mara moja, mara mwenga. Haleluya. Amen. Na baada ya kutoa mara mwenga akakelezi. Haleluya. Amen. Akafanya nini? Akaketi. Haleluya. Amen. Hebu malizia hapo. Aha. Azichukue dhambi za watu wengi. Aha. Aya. Goja. Alichukua dhambi za wale waliokoka peke yao. Eh? Kufa kwa Yesu. Goja, tunataka tusikize Biblia, soma. Azichukue dhambi za watu wengi. Azichukue dhambi za wale wametoa mafungu ya 10. Azichukue dhambi za wale ambao wameokoka. Usome hapo tena. Azichukue dhambi za watu wengi. Azichukue dhambi za wale wawekao sheria. Watu wangapi? Watu wengi. Watu wengi. Wengi kwa Kigiriama ni watu anji. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Watu anji. Mwizi yuko. Muganga yuko. Mukorofi yuko. Prostitute wanaitwaje? Kahaba yuko. Wako ndani ya kufa kwa Yesu. Aha. So hakuna sadaka nyingine itakayotolewa kwa ajili ya mlevi anayo ulevi sahihi. Eh? Hello? Eh?
Hakuna sadaka ingine ni ile ile moja. Kama unaamini sadaka ilikuwa ni ile moja, bona hauamini ya kwamba msamaha uliotolewa ndio huo huo? Unataka utubu yako kila siku? Bwana Yesu asifiwe. Baba, tunakuja mbele zako, sisi ni wenye dhambi, hatustahili, sisi ni kama midudu. Wacha jokes. Wewe unajiita dudu na Mungu amekuita mwana. Alo, watoto wa Mungu. Badilisha maombi ijawe na ufunuo. Iache kujawa na mapokeo ya watu. Unanielewa? So amepata kutupatanisha. The fifth point, kwa wale wanaandika. Kufa kwa Yesu kulituletea upatanisho. Sawa. Upatanisho. Ambia jirani yako, umepata patanishwa. So mwambie vizuri, mwambie umepata patanishwa. Na sio patipati. Halo. Amen. Sumwapatia high five, mwambie umepata patanishwa. Na sio patipati. Na sio patipati. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Balizia hiyo aya. I have so many points here towards that verse, but sitazisoma ndio ukuje Jumapili ijayo. Aya. Atatokea mara ya pili. Atatokea mara ya pili. Alafu pasipo dhambi. Pasipo? Kuja kwa Yesu mara ya pili sio kwa ajili ya dhambi. Hallelujah. Amen. Kuja kwa Yesu si kwa ajili ya nini? Ya dhambi. Hakuji kwa ajili ya kujaji dhambi. Dhambi ishajajiwa tayari. Kama ujampokea Yesu, wewe ni wakupotea. Kama mpepo umempokea, wewe ni umeingia uzimani. Amen. Hallelujah. Amen. Unajua, watu wengi ufikiria kitabu cha uzima, kuna mahali Mungu ana kitabu kikubwa namna hii. Yeye kazi yake ameandika, kuna malaika wanamsaidia kufungua kitabu. Kuna kitabu. Kuna kitabu kimewekwa mbinguni na Mungu ako na raba hapa. Na kuna karamu. Halo? So unapoanguka jina lako linafanya nini? Wanasaidiana kuvuta. So wakati ambapo umeokoka wanakuja kusaidiana kufanya nani? Wakati mchungaji anasema andika sasa. Andika. Andika jina langu kwa uzima. Andika. Amen. Halo? So watu wanafikiria kuna kitabu kinakuwa, sikiza. Kitabu ni Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Kama hauko ndani ya Yesu, hauko ndani ya kitabu. Amen. Kwa sababu Yesu Kristo anatumia wino wa damu yake kukukata, kukuingiza katika yeye. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio watu wanakaanga wanasema wengine watakuja, Mungu amekaa pale na kiti. Watu wanaonanga Mungu na kiti kina shine vile wanacholewa kwa picha. Alafu kuna watu tumutu tunakuja hapo. Na picha itafunguliwa. Na wale ambao waliokuwa mkono wa kuume wataambiwa endeni, mimi siwajui. Watu wanafikiria kwamba ni mahali kiti kitakuwa kimeketi. Halo. Amen. Sikiza. Agano la kale na kitabu cha Ufunuo inanenanga kwa njia ya kivuli. Kivu? Ili mtu ambaye hana uwezo wa roho kuelewa ajifundishe aelewe. Amen. Mnielewa? Lakini vitabu hivi vinenena kuhusu Kristo kama uzima, Kristo kama kitabu cha uzima, Kristo kama ubatizo, Kristo kama sadaka ya kuteketezwa, Kristo kama mikate isiyotiwa ya chachu. Amen. Kwa njia ya vivuli. Mnielewa? Lakini Yesu Kristo alipokuja, sisi tunafanyika kuitwa wana. Hebu malizia hiyo aya hapo, alafu mimi nitakuwa nimemaliza siku ya leo. Kuna mambo kwa hao hapa. Kwa hao mtazamiao kwa wokovu. Kwa hao mtazamiao. Kwa njia gani? Kwa wokovu. Wanamtazamia kwa nini? Kwa wokovu. Alafu tulisoma kitabu cha Petro wa kwanza inasema kuhusu wokovu gani? Kuhusu wokovu gani? Huo. So, umeona tumeangalia the same thing. Eh?
So naona Biblia inajifunua the same topic but writers wanaandika different revelation kuhusu kufa kwa nani? Kwa Yesu. Sio wewe urauke asubuhi waanze kuambia watu wabebe vifagio wakuje wafagie shetani. Shetani hawezi fagiliwa na kifagilio. Halo? Shetani hawezi kufagiwa na nini? Fagia pepo, fagia, fagia, fagia. Fagia pepo. Alafu unachukua maji, unanyunyuza ati ni pepo, unanyunyuza kwa maji na mafuta ya anointing oil kwa sababu imeobewa. Hiyo ni uganga kanisani. Umenipata? Amen. Hiyo ni uganga wapi? Kanisani. Kama mganga atapea watu maji, apea watu chumvi, mchungaji akupe hivyo hivyo. Tofauti ya mnabii wa kweli na wa uongo iko wapi? Maandiko inasema ya kwamba wenye haki wanaishi kwa imani, sio wanaishi kwa chupa ya mafuta. Unanielewa? Lazima tutofautishe hizi vitu. Usikose Jumapili ijayo. Sababu sasa mambo ni mengi hapa ya kujifundisha, ila katika ushirika huu wetu tunapenda kuwa na kiasi. Haleluya. Tusimame. Simama tu na miguu yako. Kwa damu ya thamani, Yesu Kristo amekufa ili akaweze kukupatanisha. Amekufa msalabani kama toleo moja na la milele. Nafurahia hiyo. Hauhitaji sadaka nyingine ya kujitakasa. Umezaliwa katika ukuu wa Mungu. Umezaliwa katika wana. Anasema kitabu cha Yohana 1:12 ya kwamba na wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana waliozaliwa sio kwa damu, sio kwa mapenzi ya wanadamu, bali wamezaliwa kwa Roho. Amen. Haleluya. Amen. Je, wewe umezaliwa kwa Roho ama umezaliwa kwa kuwekelewa mikono? Ukizaliwa kwa kuwekelewa mikono utarudi nyuma. Ukizaliwa kwa Roho utaishi ukiabudu Mungu. Haleluya. Najua unafikiria lazima uwekelewe mikono ndio uokoke. Kuna watu wengi wanaokoka hata wakilima, wanahudumiwa na Roho wanaokoka. Amen. Si lazima uwekelewe mikono, usukumwe, upigwe taekwondo, ufanywe nini, eh? Ati ndio uvuruvu. Bwana Yesu asifiwe. Si useme tu asante Yesu. Yaani imu Yesu aliona damu yake ikudhamini wewe. Maandiko inasema amefanyika mdhamini. Haleluya. Mdhamini. Baada ya Yesu kumaliza sheria, akamaliza dhambi, akamaliza umwili wako ukasulubishwa pamoja naye, akamaliza sheria, alifanya kitu kinaitwa kukuru legesha, reconciliation, akakupatanisha na Mungu. Wewe na Mungu sio vitu viwili tofauti. Sasa umezaliwa kwa DNA ya Mungu, wewe ni mwana wa Mungu. Amen. Unapoitwa mwana wa Mungu, sio mimi mchungaji peke yangu naitwa mwana, hata wewe ni mwana. Unaweza kuombea watu na wakapona nyumbani, unaweza kujiombea na mambo ikawa sawa. Wewe unakuwa kuhani wa kwako. Amen. Kwa sababu hivyo ndivyo Mungu alipenda kutoka mwanzo, kila mmoja awe kuhani wa kujihudumia. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo mnaijua hiyo? Waimbaji wako wapi? Waimbi John hapa. Hakika ni mwamba siku zote za maisha yangu. Hakika nitakaa nyumbani.
see, the reason why you come to church, it is for you to be enlightened. Kuhusu Biblia. Then before you go, you declare what you have received toward your life. Unaanza kujitabilia. So I want to you to prophesy to yourself this week. Utatembea ukiwa mtu ambaye ni mshindi, ni mwana. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana nishu. We decree and declare whatever that they need in their life, they have already received them in Christ. Thank you, Father, for whatever that they are thinking to do. Chochote wanachofikiria kutenda maishani. Chochote wanachofikiria kuenenda nayo. Chochote ambacho wanatamani maishani mwao wakaweze kupokea kwa njia ya msalaba. We declare uponyaji ni nafasi yao. We declare utajiri ni nafasi yao. We declare restoration ni nafasi yao. Tunatangaza amani ni nafasi yao. Utajiri wa rohoni ni nafasi yao. Asante Yesu kwa sababu umeshatenda. Asante Yesu Kristo kwa sababu wewe ni neema iliyozidi. Unazidisha zaidi ya mahali mwanadamu unaweza fika. Wakati madhabahu ya Aroni ilifika mwisho, wewe ulizidisha zaidi, kwa sababu madhabahu ya Aroni ilikuwa inazungumza kuhusu dhambi ya mara moja, lakini wewe ulitoa msamaha hata milele, sababu wewe ni Mungu unayejali. We give you glory, we give you honor. There is no one like you, Jesus. We give you glory. Tunakutukuza Yesu kwa ajili ya watoto wako hawa. Wale ambao walisema hautaenda shuleni, utaenda. Utaenda mwanangu. Utasoma mwanangu. Utaenda mpaka high school mwanangu. Utaenda mpaka university mwanangu. Na vinywa vizimwe katika jina la Yesu. Wale walisema kazi ya mikono yako haitabarikiwa, itabarikiwa. Utapata pesa, utapata tenders. Utapata tenders. Utapata cha kufanya. Utapata biashara yako itaweza kufaulu. Amen. In the name of Jesus. Sababu sisi ni watoto wa kutawala. Si wa kutawaliwa. Hallelujah. Amen. Sisi ni watoto wa kutawala, si wa kutawaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sauti ni nyingi zimenena kinyume ya maisha yako. Kasema huyu hawezi, huyu ame tumpe tu muda ataisha. Huyu let me declare to them right now ya kwamba maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Amen. Wakati alipokuweka kwenye mikono yake, amekutabiria kufaulu. Kufaulu ni maisha. Chochote unachofanya mikono yako utafaulu. Amen. Hallelujah. Amen. Shout, I receive favor of God. Shout, I receive. Sema napokea. Napokea. Upako wa Mungu. Upako. Napokea. Napokea. Zawadi ya utakaso. Zawadi. Napokea. Napokea. Msamaha wa dhambi. Msamaha. Napokea. Napokea. Upako wa kuendelea na maisha. Upako wa kuendelea na maisha. May the Lord grant you whatever you need. Mungu na akupatie chochote ambacho unachohitaji. Maisha ni mwako. Yes. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Piga makofi kwa Yesu. Shangilia Yesu mwanangu, shangilia Yesu. Oh, reba sayanga.
huduma hapa. Huduma, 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 uko na huduma. Nataka nikutangazie ya kwamba huduma yako itaenea. Amen. Huduma ya waimbaji utatoa nyimbo. Amen. Huduma ya utumishi wa kuwa mchungaji utaendelea. Amen. Huduma ya kuwa nabii utasonga mbele. Amen. Ninakutakasi, nitakutangazia sasa huduma hiyo kaifanyisha kazi. Amen. Anza kufanya kazi na huduma hiyo. Amen. Unajua kukansu wa mama, doa, it is your responsibility. Amen. Fanya kazi. Amen. Mtu asikutishe kwa sababu ya jana ulifanya nini, juzi ulifanya nini. Amen. Mungu anaangalia damu ya.